Jambo mtazamaji, na karibu tena kwa kipindi hiki cha ushauri wa jamii. Jina langu ni Mwalimu Filipo au kipenda mwalimu wa jamii. Na leo tunaenda kuongea juu ya mtazamo. Na tunapoongea juu ya mtazamo, tunaongea mtazamo wa dunia. Vile watu huwa wanatazama dunia na vile huwa wanaitafsiri. The way people look at the world and the way they interpret it. Sawa? Ni bora sana kuwa na mtazamo wa sawa. Kwa sababu maisha yako yote na yale unayoyapitia sasa, yale uliowahi kuyapitia na yale utakayoyapitia katika siku zijazo yanategemea na ule mtazamo ulio nao wa dunia. So leo tutakuwa tukijiuliza mtazamo hutoka wapi? Na pia tutaendelea tuangalie juu ya mtazamo wa kiungu. Kwa hivyo karibu tuandamane mpaka mwisho. So tunaongea habari ya mtazamo. Tutatoa mfano. Kuna mtu mmoja alipita chini ya mti mmoja mkubwa. Alipopita pale akaumwa na kichwa sana. Akifika nyumbani alikuwa joto limepanda na anasikia ni kama ataondoka katika dunia hii. Akatumana madawa hayakufanya kazi. Akatumana waombezi hawakufanya kazi. Akaamua kutumia dawa za kienyeji. Dawa za kienyeji hazikufanya kazi. Mwisho kabisa aliwatafuta waganga. Na waganga wakafanya kazi yao, lakini haikuwezekana. Baadaye yule mtu aliaga. Watu wake wa familia pamoja na watu wa ukoo wakaja pamoja kuulizana kwa nini huyu mtu aliaga. Wengine wakasema kuna jamii fulani huwa haitupendi, hao ndio waliroga mtu wetu. Wengine wakasema hapana, sio jamii fulani. Huyu mtu anakuwa na ugonjwa wa pressure. Na pressure ilipanda, ikashikamana na maumivu ya kichwa, ndio sababu ameenda. Wengine wakasema hapana, huyu mtu alivamiwa na pepo wabaya. Na hao ndio wameangamiza maisha yake. Mwingine akasema hapana, kwa ule mti kuna kuaga na majini ambao ndio walimvamia na wakaanza kupeana kisa ya miaka iliyopita. Mtoto wa fulani alipitia pale, kijana wa fulani alipitia pale, na hayo mambo yaliweza kutokea. Hiyo yote inaitwa mitazamo. Ule mtazamo unaopata unakuwezesha kutafsiri hali unazokabiliana nazo katika maisha yako. Na baada ya kutafsiri, watu wengi huwa wanatafuta suluhisho kulingana na tafsiri walilo nalo ama walio nalo katika akili yao. Suluhisho zingine zinafanya kazi na zingine zinakosa kufanya kazi. Kwa hivyo tunabaki na swali moja ya kuuliza.
tutajuaje mtazamo ulio wa kweli? Kwa sababu kila mtu ako na mtazamo wake. Wanasayansi wako na mtazamo wao. Watu wa mila wana mtazamo wao. Wakristo wana mtazamo wao. Watu wa dini zingine wako na mtazamo wao wa mambo yale yanayotokea katika dunia na kinachosababisha yatokee. So sasa tuulizane kwanza, kabla hatujajibu hilo swali ya mtazamo wa kweli ni mgani. Tuulizane, mtazamo huumbika vipi? Wakati mtu anazaliwa, huwa anazaliwa akiwa mnyonge, anazaliwa akiwa hajui kitu, na anazaliwa akiwa hana nguvu, hawezi kujifanyia chochote. Na kwa hivyo pale katika ile jamii anapozaliwa, huwa anakuta wazazi ama mzazi aliye na mtazamo. Na wazazi wengine, mtoto akizaliwa wanamwombea, wengine wanampeleka kanisani akaombewe, wengine wanamfunga vitu huku kwa mkono ama kwa shingo kuzuia macho ya watu wabaya yasimuone yakamharibia maisha yake. Anafanyiwa vitu vingi sana. Anapoanza kukua, ndio huyo anashughulikiwa katika masuala ya kawaida, anafunikwa nguo, mavazi mazuri, anawekwa viatu, anawekwa gloves kwa mikono kuzuia baridi ingie. Akiendelea mikono inapata nguvu, inakuwa hahitaji gloves tena. Akiendelea inakuwa hahitaji socks tena, anaanza kutembea na viatu hivyo. Anaanza kukimbia, alikuwa hawezi kuongea, anaanza kuongea. Alikuwa hajui kusoma, anaanza kusoma. Lakini pale nyumbani, elimu ya kawaida inatuonyesha dunia nzima the best students wanakuwa watoto, kwa sababu they don't learn by hearing, they learn by seeing. Watoto hujifundisha kwa kuona, hawajifundishi kwa kusikia. Sasa huyu mtoto akiwa hajui mambo mengi, aliona mambo yakitendeka pale nyumbani. Kwa mfano, aliona watu wakija pamoja, akajua watu huwa wanakuja pamoja. Akaona wageni wakikaribishwa, akajua wageni huwa wanakaribishwa. Akaona watu wakiomba, wakipiga magoti ama wakiinua mikono ama wakirukaruka ama wakipaza sauti, akajua hivyo ndivyo watu huwa wanaimba. Akasikia watu wengine wakitukanana, akaona watu wakitukanana, akaona watu wakipigana. Hizo vitu zote alizoona ziliandikika katika akili yake akiwa hajajua dunia vizuri. Sasa akiwa miaka 3 anaanza kuwapiga wenzake. Unashangaa hii alitoa wapi? Akiwa miaka 5 anaanza kuwa na marafiki na wasichana. Akiwa miaka 8 anaanza kutaka kufanya vile huwa anaona babake akifanya ama vile aliona mwalimu akifanya. By the time anafikisha miaka 12, hiyo slate ya akili yake ama kichwa yake imeandikika mambo yote alikuwa anahitaji kwa sababu ya kutayarisha ulimwengu wake wa siku zijazo. Kama kuna uoga aliandika ndani ya hiyo akili. Kama kuna ujasiri uliandikwa hapo. Kama kuna ujinga, kuna ulegevu, kuna udhaifu. Kama kuna wema, kuna ukaribishaji, ukarimu, kila kitu kiliandikika kabla ya miaka 12. Kuanzia miaka 13 anaanza kuishi yale maisha ambayo tayari amekuwa akirekodi katika akili yake.
So kuanzia mwaka wa 13 mpaka wa 19, hapo ndipo huwa anaanza kujitambua yeye ni nani. Lakini tayari alishaandika katika kitabu chake cha akili mambo yale watu huwa wanafanya katika dunia. So hii age ya miaka 13 mpaka 19, wewe kama mzazi usipowezesha huyu mtoto kujitambua yeye ni nani, atatia bidii ajitambue yeye ni nani, siku zingine utakuta amekasirika sana kwa sababu ameona vitu ambavyo hakupenda na haziwezi kumsaidia kujitambua yeye ni nani. Siku zingine utakuta ako overexcited, siku zingine utakuta ana behave kama mtu mzima, siku zingine unakuta ana behave kama mtoto, kwa sababu hiyo age inaitwa teenager. Teen age. Hiyo miaka ya 13, 14, 15, 16, 17, 18 na 19 yote inaisha na teen, ni miaka ya kujitambua. Hapo ndipo mtoto huwa anajua huko mbele atakuwa dereva, atakuwa engineer, atakuwa pilot, atakuwa daktari, atakuwa lawyer. Hapo ndio huwa anadiscover vizuri. Na hiyo age inahitaji mentorship. Inahitaji mtu anayejua huyu mtoto matamanio yake ni gani na maono yake ni gani, atengenezwe. Ndio akija kuingia mwaka wa 20 awe tayari ashajitambua yeye ni nani. Tatizo nimeona hapa katika nchi hii, kwa sababu ndio nchi nimeishi sana, ni kwamba watoto wengi katika hiyo miaka huwa hawawezi kujitambua wao ni kina nani, kwa sababu wazazi wao hawakuwawezesha kujitambua wao ni kina nani, ama hawakuwapeana kwa watu ambao wanaweza kuwasaidia kujitambua wao ni kina nani. Okay? So inatokea ya kwamba mtoto amevuka kutoka kiwango cha miaka ya teenager, ameingia miaka ya 20, mwaka wa 20, 19 ameingia mwaka wa 20, lakini ameingia akiwa hajitambui. Kwa hivyo sasa ameingia miaka ya 20 akitaka kujitambua yeye ni nani, na ambapo kuanzia mwaka wa 20 mpaka mwaka wa 35, hiyo inaitwa miaka ya upendo na kutafuta marafiki. Na kwa sababu huyu hajijui, anaanza kutamani watu waliojijua, na anaanza kufanya urafiki na wao. Anaanza kuona kama wao ni bora kuliko yeye, na kwa sababu hana ujasiri na hana ufahamu yeye ni nani, anavutiwa na maisha yale. Sasa wale ambao wamejitambua ama wana ujasiri katika line zao, wanaweza sababisha huyu apoteze maono yake ya kile angekuwa katika maisha ya baadaye. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajijui. Sasa anakuwa na marafiki, rafiki huyu anaendesha naye maisha kiasi fulani, kwa sababu ni miaka ya kupenda na kukumbatia. Anampenda huyo rafiki, baada ya muda wameachana. Katika hiyo miaka ndio miaka pia mtu huoleka, kati ya mwaka wa 20 na 35. Ni miaka ya upendo. Sasa hiyo miaka ikipita, mtu hajaoleka, unakuta baada ya 35 anaingia kwa program zingine, na ameingia sasa katika shida 3. Shida ya kwanza ni kwamba hajitambui yeye ni nani. Shida ya pili, hakupata upendo katika mwaka wa 20 mpaka 35 ambao alistahili kupata, kwa hivyo anajikataa. Kwa hivyo anaingia katika mwaka wa 36 akiwa amejikataa, akiwa hajajikubali. Na hapo ndipo unakuta sasa mtu anaanza kuingia katika maisha ya ulevi kwa sababu hajikubali, anaanza kuingia katika maisha ambayo yako frustrated, anaanza kufanya kazi ambazo hangefanya kwa sababu hakujitambua yeye ni nani. Hizi zote huwa zinaletwa kwa sababu kulikuwa na shida
ya mtazamo pale huyu mtoto akikua. Na ndiyo sababu katika video nyingine tulisema maandiko matakatifu yaliyokuwa yanafundisha watu hekima. Watoto, maandiko matakatifu yanasema, mlee mtoto kwa njia ifaayo na hata iwacha hata atakapokuwa mkubwa. Kwa hivyo mtazamo huumbika wakati mtu ni mtoto. Watoto wanapenda stories. Na huwa wanajifundisha mambo mengi kutoka kwa stories. Unaeleza story, unafikiria hashiki, lakini anaishika kuliko vile angepata point 1, 2, 3. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mwalimu wa Sunday school au wewe ni mzazi, pana haja ya uelewe watoto wanapenda stories. Na wanapenda stories ambazo ziko funny. Tafuta story ambayo itasababisha mtoto acheke. Inaaminika katika maisha, kile kitu ambacho huwezi kusahau ni kile kilioathiri hisia zako. Whatever affected your emotions. Either kilikusababisha uogope sana, you were scared, ama kilikusababisha ukasirike, ama kilikusababisha ucheke, ukafurahia sana. Hizo vitu zilizoathiri hisia zako huwa si rahisi kusahau. Na utaelewa ni kweli wakati ulikuwa katika shule, uliona mwalimu fulani akichapa watu. Na unaweza kumbuka kichapo ulichapwa siku moja kwa sababu ile uchungu ulisikia. Ama siku moja ulipewa nafasi ya kufanya jambo kwa shule, na katika kufanya lile watu wakakupigia makofi sana, hiyo huwezi sahau. Ama ukaogopa sana, ukawa unatetemeka sana. Vitu ulivyowahi kusikia kwa kuhisi kwa mwili wako huwa si rahisi kusahau. Na hizo ndizo huwa zinaumbia watu mtazamo wa maisha. Na hizo ndizo huwa zinaweza kudetermine ama kuamua maisha yako vile yalivyo sasa na vile yatakuwa kesho na siku za baadaye. Kwa hivyo ni vizuri sana kuangalia hisia zako. Watu ambao wamezoea kupigwa, wamezoea mabaya, hisia zao zimejua kwamba maisha yanakuwa tisho. Kwa hivyo kila saa wakiona watu fulani ambao wanapigana, wanafikiria hao ndio watapigwa baadaye. Na kwa hivyo huwa wanatengeneza kitu inaitwa guard. Wanatengeneza ngao ya kujilinda. Sasa kuna watu katika mawazo wameona life ni mapambano. Na kwa hivyo kila saa mkiongea na yeye anakuwa ametarajia vita. Kwa hivyo hamwezi ongea muda mrefu kabla hajaweka ngao katika mawazo yake. Na vitu vingi katika maisha unapokabiliana nazo huwa zinakuja ndio ziondoe ile hali ya kutokujua ndani yetu, ziweke hali ya kujua. Na ndio uingie katika level ingine. Sasa katika harakati ya hicho kitu kuondoa ile hali ya kutojua ndani yako, unafikiria ni kupigwa, unaenda kupigwa, unaweka ngao. Na hivyo ndivyo watu wengi wameshindwa kuendelea katika maisha kwa sababu ya mitazamo yao. Sasa kuna mtazamo unaitwa wa Kikristo ama kiroho. Mtazamo wa Kikristo huwa unapatikana katika Biblia. Na ajabu ni kwamba mtazamo huo unaweza badilisha mtazamo wewe ulio nao juu ya maisha yako na ukakusababisha uendelee. Nitataja mambo machache yaliyo katika mtazamo huo, kwa sababu huo mtazamo ndio huja kufunulia mtu kweli ya maisha iko namna gani. Katika imani
ya Wakristo wanaamini ya kwamba kuna Mungu, na Mungu huyu aliumba dunia na kila kitu na kila mtu. Kila kitu tunaona, kila kiumbe, including wewe unayenitazama, alikuumba. Kwa hivyo watu wote wema na wabaya, imani ya Kikristo inaonyesha waliumbwa na Mungu. Sawa? Na imani hiyo inatuonyesha ya kwamba dunia ilipoumbwa, iliumbwa ikiwa kitu chema. Haikuwa na magonjwa wakati huo. Watu walikuwa hawapigani, kulikuwa hakuna vita. Watu walikuwa hawajichukii, hakungekuwa na mtu ati anamaliza maisha yake, anajiangamiza maisha yake. Ilikuwa wakati hata Mungu mwenyewe anakuja kutembelea watu because the world was a habitable place. Kulikuwa mahali watu wanaweza kaa. Mpaka Mungu akawa anakuja kukaa. Hakukuwa na umaskini, hakukuwa na shida, hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na mashetani, hakukuwa na ndoto mbaya. Dunia ilikuwa nzuri sana. Na kwa hivyo katika imani ya Wakristo tunapeana mtazamo wa Mungu akiingia katika moyo wa mtu, huwa anaanza kumtengeneza. Kama alikuwa na mtazamo mbaya, anamtengeneza. Kama kulikuwa na uoga, anaondoa. Kama kulikuwa na unyonge fulani, anaondoa. Kama kulikuwa na magonjwa, anaondoa. Lakini katika imani hiyo hiyo, Wakristo wanaamini ya kwamba mwanadamu aliondokea uzuri ule. Kwa hivyo mwanadamu katika asili yake alimwasi Mungu na akaondokea uzuri uliokuwako tangu mwanzo. Na uzuri ule aliuondokea kwa sababu imani yake ilibadilika. Mungu alikuwa amemwambia akae kwa ule uzuri, lakini asile mti mmoja uliokuwa katikati ya shamba. Mti hasa uliokuwa unazaa matunda. Na maandiko matakatifu yanatuonyesha wakati ule wanyama walikuwa wanaongea. Kwa hivyo mwanadamu akiwa na bibi yake alikuwa anaitwa Adamu, na akiwa na mkewe alikuwa anaitwa Eve ama Hawa, wakaenda kwa ule mti. Wakakuta nyoka akiwa amepanda kwa ule mti, na nyoka alikuwa anaongea. Nyoka akawauliza, "Je, ni kweli Mungu alisema msiwahi kula matunda ya mti huu? Matunda ya shamba yote hii?" Wakasema, "Hapana. Mungu alituambia tusile mti huu wa katikati, lakini miti yote ya shamba tunaweza kula." Naye nyoka akawaambia hivi, "Mungu alijua mkikula mti huu mtafanana na yeye. Kwa hiyo ndio sababu akawazuia kula, lakini mkikula mtafanana na yeye." Lakini Mungu alikuwa ameumba mtu akifanana na yeye. Kwa hivyo nyoka aliwadanganya. Walipodanganywa hivyo ndivyo waliangalia yale matunda wakaona ni mazuri, yanafaa kuliwa. Wakanyosha mkono, yule madamu wa kwanza akanyosha mkono, akala, akasikia tunda ni nzuri, akanyosha mkono tena, akatoa, akapatia mumewe Adamu. Na hivyo ndivyo wameasi Mungu, na hivyo ndivyo aibu imefika katika maisha yao. Hivyo ndivyo uoga umeingia katika maisha yao. Na hivyo ndivyo kuondokea Mungu na kutoroka. Hapo ndipo magonjwa yameanza, maasi yameanza, vita vimeanza, chuki imeanza, wivu umeanza pale.
Kwa hivyo mwanadamu akawa ameondokea uzuri wa Mungu, na sababu ya kuondokea ni juu yule nyoka alimdanganya Adamu. Adamu naye akamwasi Mungu. Maandiko yanatuonyesha Mungu aliita mkutano wa Adamu na mkewe, akawauliza ni mambo gani haya mlifanya? Adamu akasema ni huyu mke ulinipatia ndiye amenikosesha. Mke akaulizwa kumeenda aje? Mke akasema hapana, mimi hata singekosa, ni huyu nyoka aliyenidanganya na mimi nikala. Basi wakaambiwa wote kuna hukumu kwa sababu ya haya mlioyafanya. Adamu akaambiwa kuanzia sasa kazi yako yote ile ulikuwa unafanya bila kuchoka, utakuwa unachoka, utakuwa unatoa jasho, utakuwa unakula kwa shida. Na madamu naye akaambiwa kuanzia sasa laana mbili zitakupata. Laana moja ni kwamba utazaa watoto kwa uchungu, na laana ya pili ni kwamba tamaa yako itakuwa kwa mwanaume. Yaani utatamani kumtawala mwanaume. Ingawa na kutawala, utatamani kumtawala. Hiyo ni laana. Naye nyoka akaambiwa kuanzia sasa chakula yako imebadilika. Ulikuwa unakula matunda, kuanzia sasa utakula udongo. Wakati huo nyoka alikuwa na miguu. Akaambiwa kuanzia sasa miguu yako inakatika, utatembea kwa tumbo. Na ndivyo nyoka akapoteza miguu, na hivyo ndivyo nyoka akawa anakula udongo. Lakini wakaambiwa hawa wazazi wawili kwamba mtoto mtakao mzaa, sana sana mwanamke aliambiwa mtoto utakaye mzaa ataumwa na huyu nyoka, kwa sababu nimeweka uadui katikati yako na watoto wako na huyu nyoka. Mtoto ataumwa kisigino na yeye atamkanyanga nyoka kichwa. Ule ulikuwa unabii ya kwamba itafika wakati ambao binti fulani atachukua mimba, alafu atazaa mtoto kwa jina lake Yesu, na huyo ndiye atakaye kanyanga kichwa cha shetani ambaye alifananishwa na nyoka. Na ndivyo maandiko matakatifu yanasema hivi. Wakati Yesu alisulubiwa msalabani, hapo ndipo alimuondolea shetani mamlaka na akamuondolea enzi. Na katika kitabu cha Waebrania 2 mstari wa 14 kufikia mstari wa 15 inatuonyesha ya kwamba aliweza kumumaliza nguvu yule aliyekuwa na nguvu za mauti, kwa sababu shetani ndiye alibeba mauti siku zote. Na maandiko matakatifu yanasema na kuwaacha huru waliowekwa katika kongwa la uoga miaka yao yote. Kwa hivyo kuja kwa Yesu duniani kulikuja kuondoa mtazamo wa hadi kwamba shetani ana nguvu ya mauti. Na kwa hivyo ningependa uelewe, wakati shetani aliasi, alitolewa mbinguni akatupwa duniani. Na alipotupwa duniani alikuja kaanza kumdanganya mwanadamu, kwa sababu alijua ndio atawale mwanadamu lazima amdanganye, amuonyeshe kwamba ana nguvu kuliko Mungu. Na siku zote kama watu ikiwa utaamini ya kwamba shetani ana nguvu kuliko Mungu, utakuwa na mtazamo ulio na uoga ndani yako. Lakini ukijua kwamba Mungu ndiye aliyeumba watu wote, wazuri na wabaya, na ushikamane na Mungu, wale wanaoshikamana na shetani hawatakuwa na nguvu juu yako. Na hivyo ndivyo Yesu alisema hivi, nimewapatia mamlaka ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, na wala hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru. So Yesu alikuja kupeana mamlaka na nguvu ya kumshinda shetani. Ukiwa na Yesu, majini hayatakunyonga tena,
wachawi hawatakuweza tena. Mambo mazito uliokuwa unapitia utaacha kuyapitia, kwa sababu atakupatia nguvu ya kushinda. Asante sana kwa kunisikiliza. Badilisha mtazamo wako, umchukue Yesu kwa njia ya imani katika maisha yako, na mambo yako yatakuwa tofauti. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kulike, usisahau kushare, na usisahau kucomment hapo chini, ndio kila wakati uweze kupokea video zetu tunazoziachilia kila wakati. Kumbuka, ukiwa na Yesu, story yako itabadilika. Thank you so much. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Mungu akubariki. Asante.